Nimi inakosea ama huyu ndio Ikulu? Toka. Huyu ni sasa. Nimi inakosea ama hii sura? Peduka uangalie na wanachama. Sini wa Ikulu? Huu sini wa Ikulu? Hata dio nimekuja kama nimejipanga. Unajua paper bag ziliisha. And I know hii kitu ni kafula. Inaweza tuokoa. Badilisha maisha ya mtu hapa. Just change my life. Change my life. Chukua. Fanya maji kabla kadabla. Kina unasikia ka state house ikikuita, unasikia kitu kama hiyo. Oh yeah. Aki ukisota wewe. Wewe ukisota, nikupende unapenda. Because you came ukiwa umepangwa. One of the 4 million... Kelia. You know zinakuwa 400 million. Alafu ni moja inashidanga. Kwani kuna kuwa na vita inakaaje huko? 400 million. Moja inapenda. Oh. Aki Mungu anakupenda. So ukiona akiapishwa ulikuwa unasikia mchecheto fulani. Are you feeling? Are you feeling kitu inakugonga longa? Najiuliza. Teki. Unasikia ni mimi bwana wangu. Ni mimi bwana. Goja. Ulikuwa unasikia kitu kama hiyo? Oh yeah. Na sasa hiyo uko kwa bed city. Ni mimi bwana wangu. Ai. Maisha uchanganya watu. Ndani yako roho inakuambia niko pale state house. Lakini mwili na environment inakuambia mtu yangu jikaze tena. Kwa sababu wewe kweli ni wajiko, yani common mwananchi. Mungu akubariki. Oh, Abriru. Oh. Unajua kuna watu walevo ukimwangalia hivi unasikia kumuibia ka kitu. Just look at her. You feel, oh, my homie. Oh, kuja. We need to celebrate each other. Haujafanya kitu. Wewe unake niki. Wewe kodia kidogo. Hivyo ndio kura zinaibiagwa. Wakati naikiza mtu na muikiza box unatokea na tia gas. Niki. Oh, unake niki. Ema. Nimejipanga vizuri. Hata nilikuwa nimeweka poem. Avlili anasikia kitu inamguza guza. Na yeye na kipepa bwana. Kwani una huruma na watu wanaopigwa na baridi hita? I'm speaking on behalf of many challenged men here. Wanaume, boy child. The boy child. Unajua kuna shida wateni wabi wanaume. Lakini, ladies, can I ask you, hii ni kitu ningependa tu mtu wabi. Do you realize, before ingie box ya mtu, he was the funniest guy. Alikuwa na pesa. Alikuwa na kila kitu. Sikuile tu uliigia hivi. Zikaisha, zikaisha. Hachekeshi, anapo. Unakiagalia, unajiuliza, nilifanya nini. What choices did I have? Afadhali niketafuta kemavi, nijue tutateseka. Hiki kiniki. Sidi, what happens? What happens, man? What happens? What happens? Vindu vichenjanga. Vindu vichenjanga. Haki wa... You know, mapenzi ni kitu ya... Unajua wacheni wabe wanaume, na nataka kuwasaidia. Wanaume ambao wako 40 years and above, wanajua hii ukweli. Kwamba kwa mrembo, kitu yote utamfanyia ni kama dhambi. Dhambi zote ni sawa. Umupeleke Zanzibar, ama umununulie chocolate. Point ni zile zile moja. There is nothing special. Ati ujiabi umeshida kazi, umefanya kazi yote, unaenda ukijiongezea ma points, uko na 3,000, uongo. Ukifika nyumbani, bado point ni gapi? Hata utebee na kichwa. Ukimwimbia poem, point bado ni gani? Kwa nini umpeleke Zanzibar? Si ununue mapoem hapa. Kula hizo points vizuri. You know, mapenzi ni kama wakati dunia. Unajua, dunia inachukua kila kitu. Ushaigundua wakati umesota kitu isha mara moja? Si ushajipata hapo? Chumvi inaisha. Gasi ndio hiyo. Token inalia tu. Mpaka puloti wanapatiana example na wewe.
Ndio nakwambia wakati wa kuchukua chukua without apologies. Shika without apologies. Without apologies. Now, in my book on things we need to celebrate. Ushai sort abako ukajua ku sort out issues. Ukajua kujipanga. Paka unajiambia mimi nikipata tu 1000, sitaki hata 2000. 1000 peke yake mimi nakuwa bilionea. 1000. Sinaenda tu hapa mudhuru anachukua mayai. Nachemusha. Alafu hapo hapo mudhuru anachukua hizi nyanya na nyanya zingine hapo zinakuwa za 50 bob. Kwanza hata sipandi mahati natembea. Wacha upate 500 yako. Ujinga siji natokaga wapi? Unasahau? Unasahau? Najikuta wewe ndio unasema kwa ploti. Ushai sota baka. Unaulizwa na bibi, sasa 12 unataka kutupeleka wapi? Wallet inaanza kukuita wewe. Dongo. Dongo. Usidanganyane, hatuna kitu. Baka wallet inakuwa na life. Unajua mimi naombaga wallet ingekuwa na life. Ndio nikitoka kazi kama sina kakitu, inaenda kwanza. Inaingia kwa bibi, ikifika inajishika hivi kama emoji. Bibi anajua yenyewe hakuna kitu inaku. Ndio nikiingia ananiambia usijali baby. Hata hiyo saloon nilikuwa nataka kuenda hakuna haja. Wallet alikuwa hapa. I have understood. Ama inaenda kwa caretaker. Ina knock. Akifungua ione anauliza tu nina namba ngapi? Tu anajua kama wallet amekuja wewe ni nani unakuja na nini? Unajua kuna wallet za aibu sana. Sijui kama muone hizi wallet zinakuwa zimechorwa 1000 na zinauzwa kwa 100. What is that? Ama unajipata umenunua wallet imechorwa Arsenal. Utapata nini? Arsenal. Utalongwa na shida Nairobi wewe, eh? Uta